Msanii Harmonize the CEO wa Konde Music Worldwide ni baadhi ya wasanii Tanzania ambao wanaipeperusha bendera ya Tanzania vyema. Hii inaonekana mwisho wa kampeni, alikuwa anatoa nyimbo za kampeni za Magufuli, na vile Mungu alimchukua Magufuli, basi alikuwa wa kwanza kutoa nyimbo za kumwambia kwaheri hayati Magufuli. Na baada ya Mama Samia Suluhu kuingia madarakani, Harmonize alikuwa hajatoa nyimbo. So leo hii ameipa siku hii special na kusema kwamba itakuwa Mama Samia Suluhu Day. Na ninavyoongea, nyimbo ipo YouTube, ameipa jina ya Tuvushe. Na kama unajitazama, fika katika YouTube ya Harmonize, isikize ngoma hiyo. Ngoma hiyo yenyewe imefanywa na Wambaga, na ni producer ambaye ana vibe tofauti tofauti, na ngoma yenyewe ni ya Kilingala Lingala hivi. Na Harmonize ameongea mengi katika wimbo huo. Fika, tizama, kisha wache comment ya kwako.